Binti Mfalme Waridi na Ndege wa Dhahabu. Hapo zama za kale, kwenye ufalme wa mbali sana, kuliishi binti mfalme mrembo sana. Urembo wake ulikuwa wa kipekee kwa sababu alikuwa na nywele ndefu nyekundu na alipenda sana mawaridi. Aliyapenda sana hadi kila mtu alimuita Binti Mfalme Waridi. Kila mtu kwenye ufalme alimpenda. Watoto kadhaa walikuja kwake na mawaridi. Mmoja alibeba mawaridi mekundu, mwingine meupe na wa mwisho ya manjano. Binti Mfalme Waridi, unapenda mawaridi yapi zaidi? Napenda mawaridi yote ulimwengu mzima, vipenzi vyangu. Na akakumbatia wote na kuwakerekenya. Watoto wote walicheka. Kila jioni baada ya jua kutua, Binti Mfalme Waridi alikwenda kwenye kibaraza cha kasri na kupiga makofi. Njoo ndege! Ndege wa dhahabu alitokea mara moja na kutua kwenye bega la binti mfalme. Ghafla, nywele za binti mfalme zilianza kung'aa zikimeremeta kwa rangi nyekundu. Unapenda utani kipenzi changu. Unapenda kucheza na nywele zangu. Mara ndege yule angeanza kuimba wimbo mzuri sana. Binti mfalme aliimba pamoja naye, na mara kila mtu kwenye ufalme alilala usingizi mzito wenye ndoto nzuri hadi kucha. Sauti nyororo sana. Usiku mwema wapendwa, ndoto njema. Miaka ilipita. Kila usiku Binti Mfalme Waridi pamoja na yule ndege mdogo wa dhahabu waliimba ule wimbo mzuri uliowalaza watu wote pamoja kwenye ufalme hadi kucha. Mara siku moja, kitu kibaya kilitokea. Mchawi alipata habari kuhusu Binti Mfalme Waridi. Binti mfalme alipoimba tena, yule mchawi aliyaziba masikio yake. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Simpendi kabisa yule. Ni mzuri sana kupita kiasi. Yule mchawi aliamua kumroga binti mfalme. Abrakadabra, simsalabim, mawaridi yote yasinawiri. Na mara nywele za binti mfalme Waridi zikageuka kuwa nyeusi. Jamani, nywele zangu zimefanya nini? Lakini lazima niuimbie ufalme wangu, wapate usingizi mzuri wa ndoto tamu. Lakini usiku ule bado binti mfalme alienda kwenye kibaraza na kupiga makofi. Lakini yule ndege wa dhahabu alipokuja, nywele zake ziling'aa kwa rangi nyeusi wala sio nyekundu. Vipi? Yule ndege aliimba wimbo wake mzuri na binti mfalme Waridi aliimba pamoja naye. Kila mmoja kwenye ufalme alilala. Ila usiku ule, hakuna aliyeota ndoto tamu. Walipata majinamizi. Jamani, naogofya sana. Niliona giza totoro. Na mimi niliona nyoka kila mahali. Nilijiona nikiwa nazama kwenye bahari. Hata naogopa kulala sasa. Siku iliyofuata, binti mfalme alimuita yule ndege wa dhahabu na kumwelezea tatizo lake na kumuomba usaidizi. Niambie ndege wa dhahabu, nifanyeje ili ndoto za watu wa ufalme wangu ziwe tamu usiku mzima kama awali? Nywele nyeusi kwenye maji ya waridi. Nywele nyeusi kwenye maji ya waridi? Hilo litasaidia kweli? Sijui. Binti mfalme alishangazwa na maneno ya ndege yule, lakini alifuata ushauri ule. Alichukua besheni akalijaza kwa maji, kisha akaweka vipande vya mawaridi ndani yake, na kisha alizitumbukiza nywele zake kwenye maji yake, na ghafla zikageuka rangi nyekundu. Nywele zangu zimerudi kuwa nyekundu tena. Asante ndege mzuri, asante sana. Usiku ulipofika, ndege alipotokea na kutua kwenye bega lake, nywele zake ziling'aa kwa rangi nyekundu tena. Binti mfalme aliimba ule wimbo wake, na watu wote kwenye ufalme walisinzia na wakaota ndoto tamu hadi kucha. Nini? Amerejea? Yule mchawi alighadhabishwa sana alipogundua uchawi wake umevunjika, na akaamua kumroga tena. Sasa ataona uwezo wangu. Abrakadabra,
simsalabim, mawaridi yote yasinawiri. Na mara nywele za binti mfalme zikageuka nyeusi tena. Oh, hapana, nitafanyaje? Nini kimenitokea jamani? Lakini wakati huu yule mchawi alikusanya mawaridi yote kwenye ufalme, na alipomwona binti mfalme akilia alifurahia sana. Wacha nione sasa utavunja vipi uchawi wangu. Jambo hili limhuzunisha binti mfalme na akaomba usaidizi. Niambie ndege wangu kipenzi, nifanye nini ili watu wa ufalme wangu waote ndoto nzuri hadi kucha? Na yule ndege alimpa ushauri kama ule wa awali. Nywele nyeusi ndani ya maji waridi. Lakini hakuna hata waridi moja lililobakia katika ufalme mzima. Nywele nyeusi ndani ya maji waridi. Yule ndege alipaa na kuondoka. Oh, tafadhali usiondoke. Nipe ushauri mwingine, tafadhali. Binti mfalme hakujua cha kufanya. Alijawa na majonzi na machozi yalibubujika, na tone likaanguka chini. Wakati huo huo, kijana mfalme mtanashati ambaye alikuwa amesimama chini ya kibaraza cha binti mfalme alitoa kisanduku kidogo kilichokuwa na nywele moja nyekundu ndani yake. Alipiga magoti na kuiweka nywele ile kwenye toni la chozi la binti mfalme. Alafu ghafla muujiza ukafanyika. Ile nywele nyekundu ilibadilika na kuwa waridi. Hili litafaa. Yule kijana mfalme alilichukua waridi lile na kumpelekea binti mfalme. Chukua hili waridi mrembo. Waridi? Umelipata vipi hili? Nimelitengeneza kwa chozi lako na unywele mwekundu. Kwa furaha, alichukua waridi lile na kuyapanguza machozi yake na kutia vipande vya waridi kwenye beseni iliyokuwa na maji. Alafu alizitumbukiza nywele zake na uchawi ukavunjika. Kila mmoja alistaajabishwa. Siamini! Kijana, uliupata wapi unywele mwekundu? Mfalme wangu, mimi na binti mfalme tulipokuwa watoto, niliung'oa unywele huo kutoka kichwani mwake kama ahadi ya uaminifu wangu kwake. Na pia yeye alifanya vile vile, aling'oa unywele kutoka kichwani mwangu. Ni kweli baba. Binti mfalme ili kuthibitisha alitoa kisanduku kidogo. Alikifungua na ndani mulikuwa na unywele mmoja uliokuwa wa kijana mfalme. Kila mtu alifurahishwa na habari hizo. Kijana wa mfalme na binti mfalme waridi walifunga ndoa siku ile ile. Baada ya kugundua kwamba uchawi wake ulikuwa umevunjika, yule mwanamke mchawi alivimba na mwishowe alipasuka vipande 1000. Hatimaye mawaridi yalinawiri tena katika kila bustani la ufalme. Na kama desturi, kila usiku binti mfalme waridi aliimba wimbo mzuri, na watu wote kwenye ufalme walilala na kuota ndoto nzuri hadi kucha.